taro ine na makiria shigie betika shia woko florine na shia ukigata tikiti ukigira thine wa NSL kuria timu ya 3KFC ni matuikire akota timu ya Kibira United na bao idato kwa emwe na ni betika iria shigutha kagiro kiaro ine kia Moi Stadium na leo timu ya 3KFC makigatira tikiti ya kuingira thini wa NSL na timu ya Fortune ma koroa makihoto ni timu ya Omax na bao emwe kwa gifugua na leo ni kuga timu ya Fortune ma koroa magithaka na timu ya Mofa niguo ukimenya no iria bitika shigitago sha playoffs nigetha magitwike gutwika kan ma kugatira tikiti wa ukigira thini wa betika shia NSL. Betika shia NSL ni shishikoro shigikiro inigi ya kere kuma unene wa ligi ya ukofrodine KPL. Sema nini friki kio? Nakumbuka kuna wale ambao wanataka kuona hii mtanange na wako nyumbani, kumbuka wanaweza ingia pale tika tuwalie. Ndio. Kuna Embu newspaper. Ndio. Na pia unaweza ingia hapo kwa channel zote za Embu News channel. Bado utakuwa unaona Facebook hii mtanange ya 3K wakicheza na timu ya Kibra United. Haya, namuona Phineas Mwenda kwenye touch line, tusubiria tuone atakuwa anachukua nafasi ya nani. Phineas Mwenda ngafa na huyu mzaliwa wa Mewe Kamba kule pande wa Egembe Meru County, ukipenda basi muite ngafa na huyu 20 mgongoni. Usubiria tuone atakuwa anachukua nafasi ya nani. Okay. Na shio betika shia County League timu ya Karande FC matuika ama kuhota timu ya Ruare Urusi na bao igire kwa kifugu. Na yo ihuwagi matika akuwa na timu ya Chinga United na bao inya kuwa igire Kagere FC. Mema adhiro hota ni wabao igire kuwa emwe magithaka anagi tuuduti. Gukunao Gashami make anura timu ya Mukroine Stingers na bao idatu kuwa emwe Chaka Yudhe. Na maki anura timu ya bao maki anura timu ya Dynamic na bao igire kuwa gifugo. Gukunao Edrasha Yudhe matuika akuhoto bao emwe kwa gifugo ni timu ya Nyeri. Na timu ya Muiga Galaxy maki madhira bao inya kwa emu magithaka na timu ya Idara. Ukamakwa magithaka na Eagles. Eagles matuika kwa nula timu ya Kamakwa na bao igire kwa gifugo. Gukunao Karudas maki madhira hotani wa bao idano kwa gifugo magithaka na Nyeri. Superstars gukugusha ni ya mwisho irigata katika Dhuguma maki madhiro hotani wa bawe mwe kwa gifugo magithaka na Moro Goro. Ishio ni bitika shia County League Results. Otiano chini kwa chini, lakini golkipa Edward Orak anatokeza rakopesi na kuraramani kabisa na ule mpira. Edward Orak kipa nambaru wa head wa timu ya Kibra United hataki masihara huyu. Ananza fupi nyuma kiasi na 15 mgongoni. Xavier Oduol katikati mwa kiwanja anafuka mfiringo leta ndefu kule mbele kabisa kumtafuta mwenzake huko niloke njuma, lakini ngome inatiririka nje. Kona nembe wa betika itiganete ilikoriro ikidakuo omothe tuingire thine wa ligi.